kuomba wale mliokabla ya jukwaa tafadhali. Tunahitaji nafasi hapo kando ya jukwaa. Tafadhali wananchi wapendwa, tusonge na yule mmebeba mabango mweke chini. Wale walio kwenye viti wote ni mashabiki, washirika, marafiki wa Raila Odinga. Hivyo ndugu zangu, niombe kwa unyenyekevu. Ninajua ungependa hata kuwa hapa, lakini kila kitu ina mpangilio, na mpangilio wa leo ni kuombe uwe uwanjani. Tafadhali pitia gate 9 kwa kiti yako. Leo wewe ni mheshimiwa, umewekewa kiti. Tafadhali sana, na niombe wale maafisa tunaoshirikiana kwa masuala ya usalama, tusaidiane kuelekeza kwa upole wananchi wapendwa ambao wako kwenye kiwanja. Ndugu zangu, niombe tuangalie runinga yetu tena, tutaona video fupi ambayo inaitwa Raila the Man, ambayo inazungumzia utu wake injinia Daktari Raila Amolo Odinga EGH. Nipate video wanyozo kapo mpaka nikwambie nipate picha bro. Usitoke, weka tu hivyo. Asante sana. Thank you.